Yo, manze. Kuna huu morio anaitwa ati Baltasar Engonga, man. Huu msee anawagongea. Unajua kugonga. Huu msee anawagongea. Sijui rada. Hebu acha tu trace hizo maeneo. Kuna design. Huu msee anawagongea. Anaitwa Baltasar Engonga. Engonga. Check you kikimorio negro. Kikimorio negro. Ndiyo hiki kidemon. Kinaitwa ki African Diddy. Oya sufinyike oya. Oya. Ndiyo hiki sasa kinaitwa ki African demon ki engonga. Na kwambia umorio ni kwa nasikia. Ana hehehehe. Engonga. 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 Baltasar Engonga. Atasuna tumtrace. Engonga. Anajita Engonga. Amefika di BBC. BBC. Ndio huyu. Huyu morio anaitwa Baltasar Engonga. So huyu morio. Manze jo alikuwa na wagongea. Na hakuwa na gonga ati watu normal mzee. Hakuwa na gonga ati madame normal. Umse alikuwa na gonga kugonga. Eh? Atambuye takawe ni morio. Morio na kugongea. Sikia. What the rest of the world sees as sex tape scandal could be in fact the latest episode in real life drama. Over the past fortnight, dozen of videos estimated range 150 to 400. Unacheki? Kwa mwaka kuna siku ngapi? Kuna 365. So inamaanisha huu morio amegonga mwaka mzima kadeila. Msee hadi aendi church anawagongea. Nani huyu? Eh? Unacheki huu morio. Unacheki kwa mwaka kuna 365 days. Lakini umori yako na over 400. Over 400 tapes. Aki? Engonga. Unandiglo. So inamaanisha umori hadi yako anaenda church. Eh? Eh? Yani, akiamka tu. Anagonga. Anagonga. Mempea. Najua kumbuka mko mempea wera wapi kwa ofisi. Lakini yeye. Anagonga. Nani 365? Days in a year, but ye akona over 400. Maybe ya mekua kifanya kwa miaka. Tuseme kaa tatu. Ama mbili. So kuna tuwa mekua kigongeo miaka tatu, mbili. Na Danika alikuwa napiga remix. Ilikuwa new. Alikuwa napiga new by new. Anajita engonga. So na cheki. Ime flood social media. Ime shock bana. Watu wengi bana nashanga. Eh! Uni morio mgani huyu bana anakuja na tugongea. Unasema unanita anakuja tena na kizake zake bana. Anaanza kutugongea. Boto angalie all the people Baltasar Engonga has smashed. So tunataka kuona Baltasar Engonga. Yuka tutapata. Cool the shake up. Masi si party wako wapi? Nasikia amegonga sijui hadi. Sijui bro yake amegongea, sijui amemgongea wife. Nasikia amegonga. Mtu tena enyewe jina ni hiyo jina yenyewe. Si party lakini kuna nasikia ati kuna alikuwa anagongea hadi ma minister. Yeye atambui. Ati wewe ni minister. Nini? Ati wewe ni minister, sijui wewe ni nani, wewe uko wapi? Wewe ni MP, wewe ni MCA, nini? Na uko na mpoa.
ana engonga mzee, ana engonga mzee, ni hatari tena, ni hatari tena zaidi, ni zaidi. Usano naweza muita sema the African Diddy. Lakini tena unajua yeye alikuwa anapiga na consent. Unacheki ama dem pia ndo walikuwa nakubali. Eh? Walikuwa wanakubali. Eh? Unacheki wao ndo walikuwa nakubali. Eh? Sikia sasa. Ati top governor government official arrest with 460 wives, sisters and his own house cousin among others. Adi mkuzo wake bana, umure anagonga adi kuzo wake, rada anagonga adi kuzo wake, kwa adi form ni which one? Una ni nare anagonga adi kuzo yake bana. Adi sisters, ebuwe wacha auto ame report aje tena. Nasikia pia aligonga house help. Eh? Alichangamkia pia house help bana. Eh. Kwani moro tena amekuja na gani gani hizi bana? Amekuja tena amechangamkia tena house help bana. Eh, tuna ni nare. Ejewe, mokoro, sijika ni mokoro wake ama ni buda yake ndo alimpea hiyo jina. Lakini design, yani hiyo jina inamsuu. Na alafu kicheki sura huu morio, tani kuonyesha, kicheki sura huu morio, tani kuonyesha kitu. Ukicheki sura huu morio, cheki sura huu morio, bu cheki sura huu morio, cheki sura ya huu morio, na cheki sura ya huu morio, huu morio, ana come innocent, sijiko na nitanapa, huu morio ana come innocent. Jika unanitanapa, eh? Lakini, najua mi, najua ukiangalia msee, na uone, msee na va specs, uneza sema, kuna wase uva specs, wanakama intelligent, wanakanga, yani wanakatu watu smart, watu wana va specs. Lakini ukiangalia umorio, anaka mmoja wao, anaka mtu intelligent nini, asemi ati hayuko intelligent. Lakini morio ni didi. Sema the African didi. Alikuwa na wadidi. Ana wadidi, didi, didi, didi. Lakini sako, madem, madem. Alikuwa na didi, madem. Alikuwa na didi, madedem. Umorio ni hatari. Ni hatari jo. Umorio ni hatari. So manze jo, hiyo ndio ilikuwa shughuli yetu ya leo. Tumeipiga. Umorio bana amewagongea. Wale watu wamegongewa ma MP nini? Kama mpo wako aligongwa bana. Iza jo. We are sending condolences to the family, to his kids. Manze jo wataona hizo mavida bana. Watu wake watacheki hizo vida. Bibi yake sijui anasikiaje. Sijui ni inaendelea saa hii huko, nasikia sijui ametolewa wera kitu kaa hiyo. So sijui kutaendaje bana, lakini watoi wake bana ndo anakasikizia bana wakigrow. Nimeona kuna watoi sijui kaa 6 ama 5. Wakigrow bana watakuja wachekizi video, cheki cheki mzae bana alikuwa na put in work bana.